Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Katika muendelezo wa kutengeneza hesabu za biashara, video hii inazungumzia utengenezaji wa ripoti ya mauzo. Ripoti ya mauzo ni muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara. Kila biashara hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Mauzo yote ya bidhaa au huduma ni lazima katiwe risiti ambazo hutumika kutengeneza ripoti ya mauzo. Katika video iliyotangulia nilionyesha mfano wa aina moja ya risiti ya mauzo kama inavyoonekana katika picha. Kuna aina nyingine za risiti ambazo hutolewa na mashine mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye picha tofauti kutegemea na aina ya biashara. Pia kuna risiti ya mashine za kielektroniki kama vile zile za TRA. Sasa basi, nitaeleza jinsi ya kutengeneza ripoti ya mauzo ya siku na wiki kutokana na risiti za mauzo. Tuanze na mfano wa ripoti ya mauzo ya siku. Tuchukue mfano wa mauzo ya duka yaliyofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 ambayo ni kama ifuatavyo. Kwa ripoti itakayotengenezwa ya siku hiyo itakuwa kama inavyoonekana. Sasa tuangalie mfano wa ripoti ya wiki. Tuchukue mfano wa mauzo ya duka yaliyofanyika katika wiki iliyoishia tarehe 30 mwezi wa 8 ambao ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo ripoti itakayotengenezwa ya wiki itakuwa kama inavyoonekana. Vile vile kuna ripoti ya mauzo ya mwezi ambayo inafanana na ile ya wiki. Naona niishie hapa. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii. Nikufahamishe jinsi ya kutengeneza ripoti za mauzo. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.